bantuku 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 iko nini kwanja Monisco iko nini Monisco Manole sasa tambua uwazi ile kutuwe tere mambu mbole mutu batuka na yo bafukuse bafamiti yote yepako akoma ile uteja manongini basi kalikuwa miata ata mgenye kuya kifukutu kukakamia mwenye nyumba nye dia yenu wasa pitizia kalikuwa mkameza kimbia zamani sasa watoto wa Ituri ya bunye programe ni ikoje Niapanga kitu kani bo si wacha tamale si iko na huruma si changu iko miuliza basi nini ni hiyo secret nini programa ya kupiem ni siku ya bunya iko siku kani mipata na pano mipata na congelator mipata na nini mimi natafuta programa ya kupie hapa vile takala siku maona watu beba matela kugoma babeba ba ekra babeba ba pano kama bikubambi sasa hapa programa bo kama nyozi vukuza Monisco ni grimace tababu wataku grimace tu bavuji kama pembeni wakati bavuji kama ale ndio sapie kwanja mituru laki ya Mungu mimi apiango mara wa nyumba na wa mtu kari Monisco kwenda tami pie programu yeta kuya jemu tu mwa pa alinyi pa pata piesi ukani ya hapa bome pa yua mpa yua kama bonisi nyale mitabazi ya kule inje kama yuko jemi fika ango ta kule linja Nord Kivu kama leo watapie wapi mito gara mpia tu kitu mbili kwa nabwa ekra na pano babose pa kwa tia mmanole hapi manuboi kwa bona mabitu ile sasa si bamba mkata nyasi yale josi kwa kalabule nitia kwa piazi vile ya bunya okay.